Wewe Gachagua, kazi yako ni kupiganisha watu. Na nilikukanya last time. Ulipiganisha wa Kikuyu from Central. Ukaona that you are very successful. Let me tell you one thing. Mungu si adhumani. Right now, Wakikuyu wale ulikuwa unalinga nao. Wanauliza wapi Uhuru Kenyatta. Mwenye tu ulikuwa umepaka mafi. Sahi wewe ndio umejipaka mafi. Sahi wewe ndio umepakwa mafi na shetani. Ni kwa sababu. Ile kitu ulikuwa umetiweka ndani yako. Ama ile kitu uko nayo. Sahi ndio unatoa. Mama Tialala. Hii ni wachukuzi welfare. Wamenituma ni watu wa matatu from 44. Sini gari nyingi sana, simu nazitua. Wamesema wamechoka na hii uongozi wa Ruto. Ni kwa sababu one thing, alikuja kugudua yeye hakuchaguliwa na nani? Hawa watu wa matatu. Wakaniambia hata watu wa bodaboda, hawamtaki tena. Na wakaniambia hii barua, Uhuru Muigai Kenyatta, marua maya hale, toto nejuwe manioko iguwa mwala. Wena mwaka ogwe, tuwa Raila Amara Odinga. Ni kwa sababu, right now, Raila Amara Odinga, kama mjui, anaokeaka Kikuyu vile naongea mjui. Chia anakaa karibu na rafiki yake Uhuru Muigai Kenyatta. Hii barua Uhuru Muigai Kenyatta wamenituma wakaniambia Mugo Kinyere ni tutu ni arende muikara na brother yaku Raila Odinga. Kado ni marata muikara na ode ni tutu wamesumbuliwa sana na askari. Alafu askari ni kwa sababu hawalipwi. Sasa wanataka wakikaa chini wajua ni aje tu na hiyo ni mafuta imepanda. Life imepanda. Wao wakoreje kuacha hii kazi. Nisalimie watu. Jioni hii niko na furaha kukutana na nyinyi. Sauti kidogo. Sauti. Jioni ya leo niko na furaha kukutana na nyinyi. Naitwa Naomi Kahiga from Roysambu Constituency, Nairobi County. Wakati nimefika hapa, nikakutana na vijana nyinyi pale. Nimesikia tu machozi. Kuangalia nikaona wengi wao hata waja kunywa kachai hata kutoka asubuhi. Ni kweli? Nikauliza Mungu. Kwa nini Mungu ukepatia Raila Amolo Odinga watu kama sisi? Wabunge kama sisi, wakuwa na Uhuru Kenyatta, ili tukikutana watu kama hawa tuwe tunawasaidia. Wenye watashikilia serikali, wenye si vigeugeu, wenye wako na mwelekeo mmoja. Ni ukweli? Mimi nataka kukanya mtu mwenye anaitwa Gachagua. Last time niliongea about Mungike. Mulisikia nikisema? Mungike, ile climax ililata Gachagua akuwe na hiyo makasiriko wako nayo na he is not comfortable and he will not be comfortable mpaka Yesu arudi. Ni kwa sababu wakati walienda mazishi ya huyu mama anaitwa mukamu wa Kemadis, that is. Wakati walienda Nyandarwa, huyo Rigathi Gachagua alikuwa ameenda mpaka Ruto. Lakini wakati waliona akina baba ametokea, watu wakashangiria, wakafurahi. Huyu mwenye anaitwa Maina Jenga akatokea akafurahiwa sana. Na Rigathi hakufurahiwa wakiwa na Ruto. Hiyo shida ilitoka wapi? Akajua obvious Mount Kenya vile wanashitaga akitaganya watu atiri is the kingpin. Wewe ni kingpin wa wapi? Mimi shosho yangu walikuwa Maumau. To speak the truth. Na alikuwa ananiambia characteristics ya Maumau. Nikuwa na umo? Moja. Maumau, hakuna Maumau anaweza piga mwenzake. Walikuwa naenda kwema ni kwa msitu, wakipata kakitu wanagawa? Kumbuka, Wakikuyu walikuwa amechafuliwa, wanaambiwa sijui nini. Right now Mkikuyu, hata mimi mama, wanashida wakisema, kama wewe ni Mkikuyu, wewe umeolewa na Mungike. Kwani Mungike kuna bahari amechichora hapa? Anajuaje kuna Mungike? Si ni lazima awe anko na watu wake, ni ukweli? Right now, nimepewa barua from, what is that guy? Unaona hizi barua? Unaona hizi barua?
Hii barua, watu wanashida wakipisha kwangu. Juu wanajua mimi wananiitaga Uhuru Kenyatta. Wananiitaga Azimio. Me, I can remember very well. Since 2021, nimeshida nikiwaambia. Watu wangu, tushike Raila Amolo Odinga mkono. Tushike Uhuru Muigai Kenyatta mkono. Juu hawezi akatupeleka kwa shi. Mujue ako na watoto, ako na baby, na anataka hii nchi ikue. Nyinyi ama wale watu wa hasura wanajita hasura. Kwa nini mulidaganywa ati yeye alikuwa anakuza kuku? Niulize, sini wengi sana hapa wamekuza kuku. Hiyo mayai kwani alikuwa anauza how much? Si tunajua. Na kwani alikuwa anauza ili apate all those money. Hawa watu wa Uganda. Sawa. Niingililia mambo ya hii baiskeli ulisema utaleta. Wenye wako na baiskeli wataipeleka wapi? Ni kuambia ukweli ya Mungu. Kila kitu unachagua ama unataka kusubua hawa youth, wenye unataka kusubua wazee, late now kuna mzee amekurani nikikuja. Amen. Wewe Ruto umeraniwa nikikuja. Akaniambia kuja hapa Azimio. Wende useme ya kwamba mimi nimemraani. Tu amefanya watoto wako wangu wakue chokora. Amefanya watoto wangu wafutwe kazi, amefanya watoto wangu wakule walale bila kitu. Kwa hivyo hiyo laana imefikia Jehova. Na mimi nilikwambia, utaona vile Mungu atafanya. Wait and see. Na nikwambia nikimalizia. Either hii biru ipite, either isipite, hakuna kuzuri kwako Ruto mkiwa na Gachagua. Amen. The reason is this. Ikipita watu wamekukojea nje. Nyinyi ambizi mwenye mulichaguliwa. Kwa nini mnataka kuweka hawa watu kwa takataka? Na ni wao walikufanya ukalie hiyo kiti. Second. Hawa watu hata isipopita, wewe Ruta utakosana na huu mkoro hawa ambizi. Na kitu ninataka kumusii nyinyi watu. Kufanya what we call united. Kuunite. Ili tukishikana we can go far. Na mimi najua Uhuru Kenyatta mwana Raila Amolo Odinga nanyo muge kwa porafolo lio kule atuni. Tuli anagu nitunogeta na nitunogeta. Tutikwenda kwa Rwagara. Amen. Amen. Kwa kira ulikucha ukasema na ukaambia watu utawanatia gasi ya 300. Wakati ulikuwa unafanya interview ukasema si 300, ulisema mambo ya mtungi. Kwani unafikiria hawa watu ni wajinga? You are keeping on promising. We are tired of you. Amen. Na please Uhuru Kenyatta, dago daida. Ni hakendo mai mwono ni odo waku. Ni ato alematoe. No daisi, maroni ya oki umanako. Amen. We can have it now. At least omale dia. Dago daida. Amen. Kwa uliko waku. Kwa naraira Amolo Odinga. Niko sababu mii najua. Ha watu wanaligina chumutu. Na yeye Raila Odinga diya likuwa mechika. Kwa hivyo, Ruto alichukua kiti yenye hata hafai wakua na Gachagua. Na hile mumepanda, obviously mutafuna, very soon. Na Mungu amekasirika. Hebu chiulize, hii nchi kumewahi kuwa hivi? Pesa imewahi kosa? Kwa nini inakosa? Kwa nini inakosa? Pesa inakosa ni kwa sababu already wewe umeraniwa. Na ukiraniwa, the more unaendelea kukalia kiti, the more interest yako na watu inakosa. Hebu nikuambia, fanya hivi. Chukua virago, uondoke kwa kiti, ili watu at least mshaba wataona at least. Haukuwa mbaya sana wenye wana wana. Nimeza, fikisha hapo, Mungu wabariki. Mungu wabariki. Hii Jakaranda. Asante. Nimeamini tupa pamoja.